Take your seat. This house is, I'm here to represent myself. Take your sojourn and no, get him out of this house. I'll go out, but that's not... Out. Mr. Speaker, you should not gag me. I have just to because you are petty politics. House. You are petty politics, Mr. Speaker. Leave, get him out that of this house. That is a petty politics. Get him out you'll of this house. You'll see it, I'll be back again. Eno ne meareo ya kugiranira gatigati ka MCA wa Wandi ya Chari Itwe Alidima uranwa wara watirete giti ikia mutongeri wa barabakai ibungeni ya Isiolo na speaker wa bunge ya Isiolo Twe Hussein Roba walira ikaro obidite enambere na speaker arutawadho ate Dima na rutarutwe ekiri ibungeinu na ukuthiete enambere na ruwalia nkuroki nwe MCA wa Wandi ya Sericho Otwe Enurandiba haruga maana kwa njiri ya kurekebisha a speaker. Mr. Speaker, the standing order number 36(1) state that the order paper shall be prepared by the clerk of the house, show the business of the county assembly, and it's supposed to be distributed 24 hours before the sitting of the assembly, Mr. Speaker. Bere ya ndareka itirathira imbinge, Speaker Ojuka ere ya rutawadho ate Ndiba, noena rutarutwe ekere ikaro obeubia mbunge. Out of this house, please, Sergeant Adam. Get him out. Mr. Speaker, you are portraying a pitiness in this house, Mr. Speaker. Go ahead. Yes. Point of order, Mr. Speaker. Vote to the point of order. Mr. Speaker, I want... Ende eburamanto makari ni kuetherwa Ndima na rutarutetwa kinyagitini ikirara gwatirite ekia mutongere wa barabakai na arakinya nkoroki ibaire bauba na nkeretwe ikaro mirongo ere na binana batathongira ambunge eno nuntu oburabo tumete atongeria na akari iba county jaisuru barani ya memba abakia makiao ndiyemba ibumeria kothetera Ndima nuntu obakurutwa agitini giku. Kila kitu ni yeye, sasa yeye akifungiwa nje hakuna mwingine sisi tunaweza sema tunakimbilia kwake. So tunasema kama watu wachari, hiyo maneno speaker amesema, akae, afikirie, ama asipofikiria sisi, kama watu wachari tuchukulia tua. Tuko hapa kulani kitendo hiki kwa sababu hatujafurahia hata kidogo. Hakuna venye, tunaona sasa, kilichoendelea ni kama demokrasia ya nchi yetu imerudi nyuma, haiko tena. Hairuhusu. Speaker kutoa mtu kwa siku kwa chemba siku 28. Lazima kuna procedure. Lazima mtu akikosa akifanya makosa kubwa ama hiyo gross conduct arifaa kwa power and privilege committee. Hiyo privilege power and privilege committee wanasikiza then wana recommend. Hiyo mandate ya kuchagua ama kutoa majority leader ama minority leader it lies with party. Na party ile Ali Dima ametoka ni party ya ODM, National Party, ambaye inajulikana, ambaye iko na sheria, haitegemei standing orders ya assembly, tuko na sheria yetu kama chama. Kuma Isiolo, Betan Class, Chabari.